Shukuru Baba Vicar General ambaye amesimama hapa kuadhimisha kwa niaba ya askofu wa jimbo la Musoma. Basi tunamshukuru kwa mafundisho yake mazuri na kuendelea kutujenga kiroho na kututia moyo katika safari yetu ya hija. Baba Vicar, asante sana. Asante sana. Kipekee nipende pia kutoa shukrani nyingi za dhati kwa wapendwa na mapadri waliofika katika hija hii pamoja na shemasi wetu na wapendwa watawa na waamini wote wenye mapenzi mema wa jimbo letu la Musoma. Hongereni sana. Basi hii kuwakaribisheni kwamba tusibakie tu kama tunakuja mara moja kwa mwaka, ndio tunajiandaa kuja kwa hija. Kituo hiki kiko wazi kwa kila muumini na kwa makundi mbalimbali ambayo yanapenda kuja kuhiji mahali hapa, kuja kusali, kuja kufanya tafakari. Tunatangaza kwamba kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi, kila Jumamosi ya kwanza ni siku ya hija hapa kituoni kwa makundi mbalimbali. Naweza mkajiandaa mkaja kama parokia, naweza mkajiandaa mkaja kama chama cha kitume, mkaja kama wanakwaya. Kamsingi mlete taarifa mapema kwamba kuna watu wanakuja kuhiji, lakini tujue kwamba kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi itakuwa ni siku ya hija Nyakatende. Makundi mbalimbali tunakaribishwa kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi, kuanzia Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa mwezi wa saba. Sawa sawa. Kuanzia Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa ambayo itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa saba. Mwezi wa saba tunawaita kwa sababu Jumamosi hiyo ya kwanza ya mwezi tutakuwa na ziara ya kichungaji ya askofu wetu na kipaimara kwenye parokia yetu. Kuanzia Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa saba itakuwa tarehe 8. Makundi mbalimbali tunakaribishwa kuja kufanya hija, tusisubiri tu mara moja kwa mwaka. Sawa sawa. Pia kwa vile kituo hiki hija zake zinamwelekea Mama Bikira Maria, mwezi wa 10 tarehe 7 ya mwezi wa 10 ni kumbukumbu ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Ni kumbukumbu ya Bikira Maria wa Rozari. Kumbe tunawakaribisha pia, tunaandaa hija nyingine ambayo kilele chake itakuwa tarehe 7 ya mwezi wa, haitakuwa ya siku nyingi kama hii. Kama hii ilivyofanyika, basi tutaanza tarehe 6 walau siku moja. Kesho yake tunafanya nini? Tunasherehekea sherehe ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu, tunaitimisha. Sawa sawa. Inajengwa kwa jitihada na kwa majitoleo ya wanajimbo, kwa sababu ni kituo cha hija cha kijimbo, ni kituo cha hija chenye hadhi ya kijimbo. Na wanajimbo ni nani? Ndio sisi, si ndio? Kumbe sadaka zetu tunazozitoa tunapokuja kwenye maadhimisho haya wakati wa misa, zinapobaki hapa na majitoleo yetu mbalimbali na ukarimu wetu, basi vyote hivyo vinatusaidia kwamba tupige nini? Hatua. Mahali hapo kama na sisi tunaweka mkono wetu kuwezesha kituo kupiga hatua. Hili ni jambo letu. Kumbe kuna mahitaji hapa ya kujenga mabafu, tunahitaji kujenga groto ya Mama Bikira Maria. Tunahitaji kujenga groto ya Mama Bikira ili unapokuja wakati wa tafakari, mtu anaweza kaingia mahali pale akakaa mbele ya Mama Bikira Maria akasali akafanya tafakari yake. Altari ya nje tuweze kujenga jukwaa kwa ajili ya maadhimisho yanapomalika, watu wanapokuwa hii namna hii, kuna jukwaa la altari
ya nje kwa ajili ya maadhimisho. Vyote hivyo vinahitaji majitoleo yetu. Tunahitaji tupike mahali tujenge vituo vya njia ya msalaba kuzunguka msalaba, ambapo kama tunafanya tafakari zetu tunaweza tunazunguka kwenye hivyo vituo vya njia ya msalaba, kupita jengo vizuri kwenye miti huko, tunafanya tafakari, tunasali ili tupate tujenge hostel kwa ajili ya maombiaji wanaofika kwenye kituo hiki, kwamba wakati wa mkesha mtu anaweza kujisikia pengine amechoka na anahitaji kupumzika, au pengine mtu amejisikia vibaya, amepata changamoto ya afya na kupumzika wapi, anabaki anapigwa na baridi hadi asubuhi. Hapo wanahitaji majitoleo, wanahitaji ukarimu, wanahitaji ukarimu wetu. Kumbe kwa kuanzia kuna jengo, kuna msingi huko pale mkubwa kwa ajili ya hostel. Ukipiga macho haraka haraka pale unahitaji zaidi ya milioni 300. Kwenye milioni kulisimamisha ile jengo hadi likamilike ni kwa haraka haraka kwenye milioni 300. Lakini tuanze kidogo kidogo, tuanze na kile kinachowezekana.